Unaandikiwa tu cheti, unaambiwa nenda kanunue fulani. Hata hapa mlikuwa mnaandikiwa tu vieti, mnaambiwa nenda kanunue kwa fulani. Sitaki kutaja. Leo bajeti ya madawa imeongezeka kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa mwaka. Haya si mambo ya kupuuzwa. Lakini pia hata usambazaji wa madawa kupitia maduka ya MSD yameongezeka. Tulifanya hivi ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa.